السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد من وصايا الرسول لزوج البتول. Miongoni mwa usia wa mtume akimusia Imamu Ali katika mambo ambayo hatakiwi mwanamke kuyafanya, nasema wala takhruju min baiti zawjiha illa biidhni, mwanamke asitoke kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mume wake. Yani mwanamke kutoka nyumba, kusudia kutoka nje kwenda safari nyingine, yani si kutoka kwamba labda anafagia uwanja, la, kutoka lazima tuhakikishe kwamba ni kutoka vipi, yani kutoka kusafiri kwenda sehemu au kwenda mtaa mwingine au kwenda kwao bila idhni ya mumewe, jambo hili atakiwi mwanamke kulifanya. Na endapo atalifanya mwanamke huyu anaambiwa kwamba fa in kharajat bighairi idhni, kama atatoka mwanamke huyu pasi na idhni ya mumewe, laanaha Allahu wa Jibril wa Mikail, Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke huyu na Jibrili pia anamlaani mwanamke huyu na Mikaili pia anamlaani mke huyu. Wala tu'ti min baiti zawjiha shay'an illa biidhni, na mwanamke huyu asitoe jambo lolote kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. La ilaha illa Allah. Msiba mzito huu. Kwanza, kutoka katika majumba tumekatazwa, wanawake wasitoke katika majumba yao pasi na idhni ya waume zao. Leo imekuwa ni jambo la kawaida. Lakini jambo la pili, kwamba usitoe, mwanamke uruhusiwi kutoa kitu pasi na idhni ya mumeo. Kwa hiyo anasema wala tu'ti min baiti zawjiha shay'an illa biidhnihi, mwanamke asitoe kitu chochote kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. Lakini jambo jingine, wala tabitu wa zawjuha alayha sahib, asilale mwanamke huyu hali ya kuwa mumewe amemkasikia. Subhanallah, ni wanawake wangapi leo wanalala kukoroma usingizini, wanalala kukoroma na wakaota ndoto hasa, lakini mume halali kwa sababu amemkasikia mkewe. Yani mke inawezekana kamuudhi mume kakasirika, mke akapata usingizi wala hana habari, yani haombi radhi, haombi msamaha, wala shughulishi na ile makasiriko ya mumewe, yeye analala hana habari kabisa, hana habari. Mtume amekataza hivi kwamba mke asilale hali ya kuwa mume amekasirika. Angalia, Mtume akasema wa in kana dhaliman laha, hata kama huyu mume amemdhulumu huyu mke. Yani kwa ibara nyingine ni kwamba hata kama wewe unaoneshana kwamba kuna kitu mume amekufanyia na wewe ukafanya lile jambo, yani hata kama yule mume amekufanyia jambo la kukasirisha ukamuudhi mumeo kwa jambo lile, unatakiwa usilale mpaka umuombe radhi mumeo. Haya mambo majumbani yapo sana. Wanawake kwa sababu tu mume labda kafanya jambo fulani, mke naye akafanya jambo kubwa zaidi la kumuudhi mumewe. Kwa mfano, mtu kakuta message mbaya kwenye simu, jukumu analochukua yule mwanamke ni kuchukua simu na kuivunja simu ya mumewe. Kitendo hiki kinamfanya mumewe akasirike, akukasirikie, kwa sababu wewe umetumia jukumu la kuvunja simu ambayo sio jukumu lako, kwa sababu ya kuona message ukavunja simu ya mume. Kitendo hiki kitamfanya mume akasirike. Kitendo hiki kukasirika kwake, akilala akiwa yukasirikia, mtu huyu analaaniwa na malaika, analaaniwa na Jibril, analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, usije ukalala mwanamke wewe hali ya kuwa mumeo amekukasirikia. Ya Ali, mke anatakiwa la takhruju min baitiha wa zawjuha illa biidhni, mwanamke asitoke kwenye nyumba ya mumewe pasi na idhni ya mumewe. Lakini mwanamke huyu fa in kharajat bighairi idhni,
endapo mwanamke huyu atatoka pasi na idhini ya mumewe, laanaha Allah wa Jibril wa Mikail, Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke huyu na malaika wa Jibril na Mikail. Wala tuti min baiti zawjiha shay'an illa biidhnihi, mwanamke huyu haruhusiwi kutoa kitu chochote katika nyumba yake pasi na ruksa ya mumewe. Wala tabitu wa zawjuha alaiha sakhir, na asilale hali ya kuwa mumewe amemkasirikia. Wa in kana dhaliman laha, hata kama mume huyu amemdhulumu huyo mkewe. Walhamdulillahi rabbil alamin.